Lambda baby. Tanzania hileo waionaje, waionaje wewe mwenzangu, na uongozi huleo umekaaje, wauonaje? Kiongozi wetu ni mama, kama ulikuwa ujui, leo nakwambia tena. Demokrasia safi, nia yako ni njema, na unayo mikakati ya kujenga nchi, ya kulinda nchi, hauna ubaguzi na kazi endelee. Hatuhitaji maneno, hatuhitaji fitina. Maneno ya uchochezi, chochezi hayaleti heshima. Sisi ni wamoja, tudumishe umoja wetu, na tuheshimu mamlaka iliyopo, kwani imewekwa na Mungu. Dr. Filipo Mpango, ongeza mipango, ongoza wabunge mama, na kazi endele. Jacobo Joni, Ibrahimu Washimu, chapa kazi, na kazi endele. Na viongozi wote, mawaziri wote, wabunge wote, madiwani wote, wananchi wote. Nakwenda.